Hans, umemsikia Walter Harrison, ambapo leo wana mechi muhimu sana. Tutazame mchezo huu kiufundi, mechi ya kwanza, lakini kumbukwe tayari Kagera wao walishacheza mechi ya kwanza wakapoteza. Leo ni mechi yao ya pili. Yanga ni mechi ya kwanza ugenini, ambako msimu jana walikwenda pale wakavuna alama moja, hakuweza kuondoka na alama tatu. Yes, leo tunacheza na wananchi, kwa sababu mimi ni shabiki namba moja wa Kagera Sugar. Ah, wewe ni shabiki namba moja wa Kagera? Yeah. Wanankurukumbi wewe. Ah, okay. Ningetamani tushinde, lakini ni game ngumu sana, kwa sababu Yanga tayari wameweka level yao ambao ni level kubwa sana, na sidhani kama Kagera Sugar tungetamani kukutana na Yanga katika hichi kipindi. Yeah, unatamani ukutane na timu za kawaida, na hususa katika mechi zako mbili za kwanza au tatu, ili uweze kupata matokeo na kutengeneza confidence kwa wachezaji. Lakini unatazama game yao ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Singida Black Stars, ambayo walipoteza goli moja kwa sifuri dakika za lala salama. Actually ilikuwa ni dakika 93, Chalamanda alifanya makosa kwenye huo mchezo. And then game yao ya pili ndo kama hiyo, unakutana na Yanga, timu ambayo ni bora kweli kweli. Niliona Nkata, kocha wa Kagera, katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars, alikwenda na back 3, kwa maana alikuwa na mfumo wa 3-5-2. Alikuwa na center back watatu hapa, and then alikuwa na viungo watatu katikati na ma wing back wawili ambao walikuwa nakuja kwenye mid third, and then mbele alikuwa anamaliza na washambuliaji wawili. Deogratias alikuwepo, lakini pia Crofas Mkandala ndio alikuwa anasimama kama washambuliaji wawili. Lakini ni mchezo ambao tunasema credit kubwa sana kwa Chalamanda, kwa sababu Chalamanda alifanya saves nyingi sana. Yaani Singida walikuwa ni superior kwenye huo mchezo. Na ni kwa sababu ile back 3 ya Nkata ya Kagera sikuona kama ina workout. Tunazungumza back 3 inakuwa ni 3-5-2 ukiwa unashambulia, kwa maana ma wing back wawili huwa wana overlap. And then timu ikiwa inalinda, sasa imepoteza mpira, hawa ma wing back wanatakiwa kurudi nyuma kwenye mstari kuungana na hawa ma center back watatu na kutengeneza mstari wa walinzi watano. Lakini hawa ma wing back wawili, kwa maana ya Luende na mwenzake wa kulia, walikuwa wanachelewa sana kurudi kwenye haya maeneo. Na kwa bahati mbaya, right sided center back wa Kagera Salehe naye alikuwa anakosa kufanya movements za kwenda pembeni kuweka cover eneo ambalo wing back wake ametoka. Vivyo hivyo pia kwa Chilo Mkama, ambaye alikuwa anacheza kama left sided center back, naye alikuwa anachelewa sana kwenda kwenye hili eneo kuweka cover eneo ambalo Luenda ametoka. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Singida kuweza kumtuma winga wao, lakini pia Arthur Bada naye kushambulia katika hili eneo na kufanya vitu vitokee. Crosses zilikuwa zinapigwa nyingi sana kwenye boxi. Chalamanda alikuwa anajitahidi sana kufanya saves mpaka dakika ya mwisho, dakika 93, Chalamanda anafanya makosa. Umepigwa mpira, ameupanchi ule mpira, haukwenda mbali, watu wametulia, wameconvert, ilikatokea goli. Sasa ukienda kucheza na hii back 3 ambayo ina makosa pembeni dhidi ya team yenye quality kama Yanga, unakuwa na wakati mgumu sana. Yanga, kwa nini nakwambia Kagera wakiingia na back 3 wataumia? Ninaamini katika hii ligi ya Tanzania, na sio tu ligi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kwa sasa hakuna timu yenye ujenzi mzuri kama Yanga. Yaani jinsi ambavyo wanatoka nyuma kwenye phase ya kwanza ambayo ni build up, phase ya pili ambayo ni progression, phase ya tatu ambayo ni creation, phase ya nne ambayo ni transition, na phase ya tano kwenye set play, unaona kabisa mwalimu Gamondi amefanya kitu kikubwa sana. Nilikuwa nazungumza na mchezaji mmoja wa Yanga ambaye ni kiungo, nikamwambia ni zoezi gani ambalo mwalimu huwa anawapa mara nyingi sana uwanjani. Akaniambia, bro, I'm telling you, Gamondi na Rondo ni kama pete na kidole. Yaani kila siku mkiamka ni Rondo, yaani Rondo muda wote ni Rondo, Rondo. Kuna mwingine aelewi Rondo ni nini? Rondo ni zoezi ambalo ni zoezi moja, lakini lina faida kubwa. Kwa Kiswahili wengi wetu tunalijua kama safabwege. Na Rondo ya Gamondi inasemekana huwa ni watu nane, afu katikati wanaingia wawili. Kwamba bwana mnatengeneza duara, si ndio? And then nyie ni watu nane, and then katikati wanaingia wachezaji wawili, wanaanza kusafa. Lengo la Rondo ya Yanga ni kupiga pasi 30 kwa hao ambao wametengeneza duara. In case mchezaji ambaye yuko katikati akiintercept ile pasi, anarudi kwenye nafasi, wewe unaingia ambaye umepoteza ile pasi, unaingia katikati.
mpaka pasi 30 zifike. Kwa nini rondo? Mtu anaweza kusema ni zoezi la kitoto, lakini ni zoezi kubwa na gumu sana. Rondo inafanya wachezaji kujua tunasema inawaimarisha technically kiufundi kuweza kufinya mali kwenye maeneo ambayo ni tight. Okay. Umeona eh? Lakini inawasaidia wachezaji kujua kupiga pasi kwa usahihi na uharaka zaidi. Inawasaidia wachezaji kufanya pressing kwa akili na intensity. Na kuna aina mbili ya kufanya pressing. Kuna pressing ya kutrigger na kuna pressing ya mtego ambayo tunasema ni pressing trap. Ukitazama Yanga, wao hawafanyi pressing trigger. Wao wanafanya pressing trap. Mara nyingi sana wao wanatengeneza mtego kwenye pressing. Yani wao watakusubiri wewe mpinzani, kama ni center back wana mpira, pigeni hizo pasi zenu, lakini mkifika kwenye mstari wa katikati pale pale Yanga wanakuwa aggressive. Wanakuwa wameweka mtego kwa namba 6 wa timu pinzani, kwamba huyu namba 6 akishapigiwa pasi pale pale ni Stefano Aziz Ki, sijui ni Pacome Zouzoua, sijui ni Yared Diaucho, huyu ndo tunakwenda naye. Huwa wanatumia zaidi huo mtego wakati wa kufanya pressing. Lakini kitu kingine, tazama Yanga wanavyokuwa wanatoka nyuma. Hii combination playing yao, mara nyingi sana siku hizi tumemwona Max Nzengeli anatumika kama namba 6 wa uongo timu ikiwa inatoka nyuma. Kwa hiyo huwa anakuja kwenye hili eneo, Shedrack Boka naye huwa anapanda Yanga wakiwa wanatoka nyuma. And then pia kuna namba 10 kama ni Stefani Aziz Ki, naye huwa anakuja kwenye hili eneo. Kwa hiyo Yanga huwa wanatengeneza triangle upande wa kushoto. Umeona eh? Lakini upande wa kulia pia kuna Pacome Zouzoua, kuna Kwasi Otola yao, kuna Yared Diaucho. Pia triangle huwa inatengenezwa hivi upande wa kulia. Upande wa kulia. Kwa hiyo Yanga wakiwa wanatoka nyuma, yani pembeni kote kote kuna triangle, kuna wachezaji watatu. Kwa hiyo hii triangle unakuta labda wachezaji wa timu pinzani wapo wawili versus wachezaji watatu wa Yanga. Ni rahisi kupiga penetration na Yanga wakatumia haya maeneo ya pembeni. Kwa hiyo nimesema kama Kagera wanakwenda na back three and then hao ma center back akina Chiro Mkama na Salehe wanashindwa kukava eneo la hao ma wing back wao ambao wanakuwa wameoverlap and then watakuwa wanakati mgumu sana kuweza kukabiliana na Yanga. I think mimi ni Kagera natamani tushinde, lakini chansi zetu kushinda mbele ya Yanga ni ndogo sana. Ndogo sana sana sana. Sasa mwalimu afanye nini ili kukabiliana na Yanga ambao tumeshakubaliana hapa kwamba wanapofanya build up yao wanakwenda kwa speed, wana wachezaji wenye uwezo mkubwa. Mwalimu asiingie na back 3 na pingine kama ili asiathirike sana, aingie na mfumo wa namna gani ambao unaweza kuwasababisha Yanga wasionekane kuwa na ni hatari zaidi kwao? Nadhani Nkata, kocha wa Kagera Sugar, njia sahihi ya kuweza kuwachelewesha Yanga sio kuwazuia, kuwachelewesha. Na hata ikitokea wanapigwa isiwe nyingi. Isiwe nyingi. I think wanataka kurudi kwenye back four. Na Kagera wanataka kuinvest zaidi kwenye kuzuia. Umeona eh? Kwangu mimi ninachoamini 442 ni mfumo ambao ni bora zaidi kwa timu yoyote duniani. Kwa sababu 442 inakufanya kuwa imara vertical na horizontal, kwa maana ulalo na wima. Wima 442 utakuwa una idadi ya ma center back wawili hawa hapa, lakini una viungo wawili wa kati na washambuliaji wawili. Kwa hiyo katika wima tayari una wachezaji 6. Umeona, lakini katika ulalo kuna wachezaji pia wanakuwa 8 kama unavyoiona hii hapa 442. Kwa kwangu mimi naamini 442 huwa ni mfumo sahihi ambao unaweza kukufanya wewe kuwa imara katika ulinzi au katika uzuiaji. Kwa hiyo nilikuwa na prefer zaidi Kagera Sugar akipoteza mpira wanakuwa kwenye 442 low block, lakini wanakuwa compact, wamefungamana. Hawa kina Crofas wanatakiwa na De Gratias wanatakiwa kushuka kuungana na huu mstari wa viungo wanne and then nyuma kuwepo na mstari wa walinzi wanne. Wanakuwa compact. Hii yote itawafanya kuweza kufinya uwanja na kuziba mianya ya Yanga kuweza kupenetrate kwa uharaka na kumpata Prince Dube ambaye anaweza akafunga mabao. So lakini wakisema wamejenga ukuta wa Berlin na Yeriko yote iko hapa. Sure, kwa sababu mimi nimekuwa nazungumza, hakuna dhambi kubwa sana kama kupishana na Yanga. Hakuna dhambi kubwa. Lakini ni ligi, Kagera nao wanataka alama 3. I'm telling you Juma, wewe ukifanya low block sio kama huwezi kushambulia. Okay. Kwa sababu wewe huu mchezo ni underdog. Kagera ni underdog. Ndio. Huwezi kwenda kupishana na Yanga.
lazima ukae kwenye low block ufungamani and then chagua moment za kuwashambulia Yanga. Unaweza kusema okay dakika 30 tunazuia. Tunawafanya Yanga wasipate goli. Unajua Yanga kishafika dakika 30 hawajapata goli wataanza kujiuliza okay kwa nini? Watasukuma wachezaji wengi zaidi kwenda kuattack. Kwa hiyo inawezekana nyuma wakaacha mianya. Ndio hapo sasa una Deogratias lakini pia una Crofas, una Kinaluenda ambao anaweza ka overlap. Unaweza ukapiga kwenye counter attack ukapata chochote kitu. Lakini pindi utakapojiloga kwamba unaenda kupishana na Yanga, kwamba twende jino kwa jino, and then my friend unakuwa unatafuta kifo. Nenda katazame, kuna video nimeposti jana usiku umeiona. Ni game ya Yanga dhidi ya Simba. Ile goli ilivotokea. Ni riposti video ya game ya Yanga na El Merreikh ya Sudan, game ambayo ilipigwa Rwanda. Ukitazama lile goli ambalo alifunga Clement Mzize. Kuna games nyingi sana za msimu uliopita. Yanga wanachokifanya wakiwa wanatoka nyuma ni kumtongoza mpinzani. Mpinzani akisha kuwa attracted na wachezaji wa Yanga kaacha mianya. And then hujui muda wowote ambapo pasi ya mwisho inapigwa na unafungwa. Kwa hiyo Kagera wasijiroge kwenda kupishana na Yanga. Evansi tulikuwa tunazungumzia hapa katikati ili watu tulimpa sifa zake Chama sana baada ya mechi na Vital O. Leo ligi rasmi watu wanaanza kusaka alama tatu. Yes. Unamuona kwenye mechi ambayo wote tunafahamu Kagera wako nyumbani, Kagera ni moja timu ambayo inakaba kulikweli. Chama anaanza kaanza kwenye mechi kama ya leo, unamuona kabisa kwamba ni mechi ambayo anaweza kawika kama ambavyo imetokea kwenye mechi dhidi ya Vital O, kwa sababu kuna watu walisema pana Vital O walikuwa pungufu na walikuwa kawaida tu. Anaweza kuanza, yani bado klasi ya Chama iko pale pale. Unajua anaweza sio na performance nzuri kwenye mchezo mmoja, ila haiondoi klasi ambayo Chama yuko nayo. Tumeiona akiwa Simba, amefanya vitu vikubwa kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini kwa performance ambayo imeonekana kwenye mechi ya Vital O inaweza ikampa nafasi kwenye mchezo wa leo, kwa sababu kikubwa kinachohitajika ni alama tatu. Na tayari mwalimu ameshatengeneza ile squad yake ambayo anaenda nayo kwenye mchezo wa leo, na ukitazama Stefan Nazizkia anaweza akakupa, ukimtazama Chama anaweza akakupa. Ni nategemea tu na approach ya mwalimu kwenye game ya leo. Kitu ambacho anakizungumza Hans, yani Young Africans ukikubali kuacha nafasi umeumizwa, na hujui anakuumiza nani. Yani wewe unaweza ukao umeeka akili yako haya mazingira, naenda kufungwa na Prince Dube, unakuja kufungwa na Max, kwa sababu wewe akili yako yote umeenda kuiwekeza kwa Dube, unaacha space eneo lingine. Na ubaya watu wa Young Africans wengi wana uwezo mkubwa wa kufunga, haijalishi wanafunga nje ya box ndani ya box. Kwa hiyo mimi naamini Chama akipata nafasi anaweza katupa kile ambacho tumekiona kwenye mechi ya Vital O, kwa sababu hizi ni games ambazo anaweza kuzicheza. Na kumekuwa na kelele kubwa kwa mashabiki wengi wa Tanzania kwamba Chama anaperform kwenye mechi ndogo. Tumpe mechi uone kama anaweza kaperform kwenye lile daraja ambalo tumezoea kuona kwenye mechi za staili anaperform. Mimi sijawahi kuwa na shaka na uwezo wa Chama. Naamini kwenye games hizi anaweza akatupa kile ambacho ni kitu bora ambacho tumekiona kwenye mechi iliyopita. Tutakuja Juma. Mimi niwaambie kitu kimoja. Gamondi kama anahitaji kitu chake, yani ana jambo lake. Akili taka la sioni Chama kama atakuwa kwenye first 11 leo. Bado naamini Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na Max Nzengeli watatengeneza midfield ya watatu washambuliaji wa Yanga. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.